Halo, jina langu naitwa Leonard Oscar, ni Mtanzania, sasa hivi niko Mozambiki. Mimi ni mwanamuziki na nafanya music ya Afro music. Pia ni mwalimu wa music, nafundisha pale Mayday na ni college ya music nafundisha. So, nimefurahi kwa kushare na nyinyi mawazo yangu. Mimi nimefanya research, nimeangalia katika Tanzania kwamba kwa Tanzania wengi ni tuna vipaji vya kujifunza muziki, tunaelewa muziki lakini hatujui kusoma, hatujui kuandika music. Ni kitu kinachoumiza sana. Ninashangaa wanasiasa, politicians wao wanachukulia kwamba ni jambo la kawaida, wameweka institute lakini naona kama haifanyi kazi. Mfano, music mashuleni haipo tena. Ni jambo linalosikitisha sana. Mimi nafundisha music na tuna struggle sana kwa sababu tunafikiria kwamba tunapokea watu tunawaanzia chini sana, lakini hawawezi kuachieve, hawawezi kufika kule unakotarajia watu wafike. Kwa mimi ni wazo langu kwa serikali na kwa bunge, wazo langu ni kwamba ninaomba rais na anayehusika na waziri mrudishe elimu ya music mashuleni. Watoto waanze akiwa wadogo kujifunza music, iingizwe kwenye syllabus ya nchi. Hii kitu inasaidia sana. Mfano, unataka kutangaza utalii, unataka kutangaza utamaduni, unatangazaje? Ni kupitia muziki. Lakini unakuta music, mtu ana watu ana utamaduni zao lakini hawezi kuziandika. Mtu ana kipaji, anakufa zile video zikipotea, basi watu wanakaa wanasahau. Pia ku understand, yani kufanya ule muziki kutengeneza katika njia sahihi. Please serikali, ninaomba tena, rudishe music mashuleni.